Ni mwendelezo wa ripoti za Ayo TV kutokea Manzese jijini Dar es Salaam juu ya mkasa wa mauaji, ambapo kwa siku ya jana tuliripoti juu ya mume aliyedaiwa kumuua mkewe kwa kutumia kitu chenye ncha kali ikidhaniwa kwamba ni kisu maeneo ya Manzese Tiptop. Lakini leo tupo nyumbani kwa mume ambaye na yeye ni marehemu baada ya siku ya jana pia nyakati za jioni kudaiwa kujirusha katika treni na kuligonga na kisha kufariki dunia. Yote hayo imetokea kwa siku ya jana, na hapa ni nyumbani kwao maeneo ya mpakani, ambapo pia ni maeneo haya ya Manzese. Naitwa Mikandaba na tumekusogezea ripoti zaidi juu ya mkasa huo. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi. Kwa majina naitwa Jennifer Java. Mimi ni dada wa marehemu Omari. Omari Herman almaarufu anajulikana kama Komi Mjeshi, ambaye jana asubuhi alifanya tukio la kumuua mkewe kwa kumchoma na kisu, na sisi taarifa tulizipata kwenye majira ya 2:30 kwenda 3:00. Kwa kweli hizo taarifa tulizipokea kwa masikitiko, kwa sababu sisi yule mwanamke hatuna ugomvi naye na hatujajua kama walikuwa wana ugomvi au la, ila ndo tulipokea hizo taarifa za msiba na tukashirikiana kule. Tulikwenda eneo lile la tukio, tukakuta kweli ndugu yetu amefanya hilo tukio. Endelea. Siwezi kaka. Endelea. Baada ya kukuta tukio nini kilichofuata? Kilichofuata pale baada ya mwili kuondolewa, tulishiriki pale, tukajitahidi kusafisha ile nyumba. Baada ya muda na sisi ndugu tukakusanyika nyumbani hapa kwa shangazi yake kuangalia kile ambacho amekifanya ndugu yetu. Kwa hiyo tulikaa hapa tukajadili. Baada ya muda tukarudi kule ambako wenzetu nao walikuwa wameweka msiba wa yule mwanamke. Tulipofika kule, wakati tumekaa katika kuongea, tukapigiwa simu kwamba ndugu yetu naye amejirusha kwenye treni na amefariki. Katoka pale tukaenda kule eneo la tukio, tukakuta kweli ni yeye amejirusha, na kweli treni imemuumiza sana sehemu ya kichwani na miguu. Kwa hiyo tumetambua, yani kutoka eneo hili kuja mpaka hapa sehemu za magoti ndipo tukamtambua, lakini huku kote huku hakufai, miguu yote haifai. Nani aliwapigia simu na ilikuwa muda saa ngapi? Tumepigiwa simu kwenye kama saa 10 inaenda 10:30 11 kasoro. Tulipigiwa simu na ambao walomuona pale, kwa sababu kwa mashuhuda wa pale wanadai yeye alipofika alichuchumaa. Alienda na pikipiki, akashuka kwenye pikipiki, alipofika pale akachuchumaa, akachukua simu akaweka pembeni. Kwa wakati amechuchumaa anaisubiria ile treni ikapita, kichwa cha treni, bewa la kwanza, la pili, la tatu, akajirusha. Kwa ile bewa ya 3 na ya 4 ndo ilomkanyaga. Baada ya kufanya hivyo, aliokota simu akapiga kwenye namba ambazo zipo mule, akauliza huyu mtu mnamjua? Tunamjua. Basi yuko hapa amegongwa na treni. Taarifa hizo tulizipokea tukiwa tupo kule kwenye msiba wa yule wifi yetu. Na ndugu yenu alikuwa anafanya kazi gani? Ndugu yetu alikuwa anafanya kazi ya ulinzi, alikuwa ni mlinzi, analinda hizi, bosi wao ni huyu mwenye sheli za kameli. Na pale alikuwa anapoishi ambapo lilitokea tukio ni nyumba ambayo wamepanga ama ni nyumba ya ile nyumba wamepewa na bosi wao, pale wanaishi wafanyakazi tu ambao wanalinda hizo mali za huyo bosi.
Labda ameishi na mke wake muda gani na alikuwa na watoto wangapi? Ni miaka 9. Wameishi kwa miaka 9. Ana watoto wawili, mmoja ana miaka 7, yuko la kwanza. Wa pili ana miaka 2.5. Labda kwa kipindi chote wakiishi alishawahi kulalamikia labda na ugomvi na wifi yake na wifi yake mwenyewe? Kwa kaka kulalamika yeye kwamba wana ugomvi, hapana, ila wifi kiukweli, kwa tu wa kweli, wifi alikuwa analalamika kuhusu mambo ya kaka, sababu kaka alikuwa amebezi sana kwenye kubeti, haya masuala ya kamari. Kwa anapopata mshahara wote unaishia kwenye kamari. Akitoka hapo anarudi nyumbani mifuko mitupu, na ukiangalia kuna watoto. Kwa ile hali wifi kama mwanamke ilimchosha, akashtaki mpaka mwisho wa siku akamwambia mumewe tena, naomba talaka. Mumewe akampa talaka, wifi akarudi nyumbani kwao Ngelengele. Baada ya muda wifi akarudi huko, alikuwa Gongo la Mboto, lakini kwa kuwa yule wifi ni msusi na ususi wake asilimia kubwa unajulikana kwa huku Manzese, alikuwa anasuka huku Manzese anarudi Gongo la Mboto, anasuka huku Manzese anarudi Gongo la Mboto. Sasa akaona ile hali ya kwenda Gongo la Mboto na ususi anatumia hela nyingi, ndo akapata chumba huko. Inavyosemekana alipata chumba maeneo ya ng'ambo huku ya pili. Kwa ndo alikuja kufuata vitu vyake juzi, na huyu mumewe akamsaidia, wakafungua vitu, akamsaidia kutoa mpaka barabarani. Mwanamke akachukua vitu akaondoka. Asubuhi tunachosikia kwamba alimpigia simu mkewe njoo. Sasa atuelewi tena kilichotokea hapo. Baada ya kupigiana simu waliongea kitu gani ndani, walipishana vipi kauli, ndo hatuelewi mpaka yametokea hayo ya kutokea. Na mpango wa mazishi kwa upande wenu? Kwa upande wetu sisi mpango wa mazishi mpaka dakika hiyo wameenda kufuatilia mwili, na inavyosemekana mwili utapatikana, watarudi nao. Kwa hiyo sisi hapa tunazika muda wowote tutakapopata ule mwili, kwa sababu mwili haufai.